Ebwana, popote ulipo mtazamaji wa Jose Kenya Official, karibu tena katika channel hii ambapo siku zote huwa tunakufahamisha ombea ambao upo katika mitandao ya kijamii. Ebwana, inafahamika kwamba inawezekana labda umeweza kupatana na video hivi amazing ambayo imeweza kuwa inamshirikisha Nicholas Kiyoko vile vile pamoja na MUNGAI EVE. Lakini kabla sijaweza kukupatia ombea ambao nimeweza kukutayarishia na unaweza kuninyonga ko, piga subscribe button hapa katika channel ya Jose Kenya Official niweze kukufahamisha kwa undani. Na kama umeshafanya hivyo basi karibu. Na ni kwamba bwana katika pitapita zangu pale katika mtandao wa TikTok nimeweza kupatana na video fulani hivi amazing ikiwa inamshirikisha mwanadada ambaye tunampenda sana MUNGAI EVE pamoja na yule Nicholas Kiyoko. Na katika dance zao pale nikakimbia katika comment section, karibu nivunjike miguu bana. Kufika pale nikapatana na pongezi nyingi sana. Naweza ni lazimu kuweza kutazama kwa karibu ni nini ambacho kinafanya bana kuna kuwa na pongezi nyingi hivi. Na katika kuangalia kwa karibu hata ingawa sikuweza kufanya ile ambayo tunasema kwamba mimi sio CID bana, nimeweza kuangalia kwa karibu. Naombea unasema kwamba inawezekana labda mwanadada wetu ambaye tunampenda sana MUNGAI EVE kuweza kuwa na ujauzito. Yani mambo hayo ndio ambayo yamenifanya niweze kukabwa koo kwa sana ili kuweza kukuletea hapa katika channel ya Jose Kenya Official ili uliweze kuwa unafahamu. Ni kwamba mwanadada tunayempenda sana MUNGAI EVE baada ya yote, baada ya kuwa anawapongeza wengi sana katika ujauzito wao, sasa safari imemfikia. Inawezekana ikawa sasa hivi ndo basi anapata ule ujauzito. Hata mimi nitasema pongezi kama wale wenzangu ambao wameweza kupita na kusema pongezi. Kwa hiyo congratulations to MUNGAI EVE, hata bado hata kama bado ujumbe huo hujaweza kutolewa hadharani, lakini sote tunampatia congratulations kama wenzetu. Lakini wapo sio ujauzito, basi tutashukuru Mwenyezi Mungu. Piga subscribe button hadi wakati mwingine tupatane kwa video ambayo inafuata. Na kumbuke ni Jose ndiye hapa ndani. Karibuni nyote, inakuaje?